Ni nini ulifanya mguu? Pastor, nisaidie hapo na 5K. Sijui kama uko na mke wako wewe na watoto wako. Are you married? Do you have children? Kwa nini mnakaa na ngombe na ako uchi? Kwa nini mnakaa na ngombe na mnaona private zake? Yesu! I will go to court and charge you guys. Oh my God.